Mchezaji tenisi wa Kenya Angella Okutoyi amepoteza fainali ya wiki ya kwanza mashindano dunia ya W15 baada ya kulazwa kwa seti za moja kwa moja na Mjerumani Emily Seibold uwanjani Karen hapa jijini Nairobi. Okutoyi ambaye ni bingwa Wimbledon ameshindwa kwa seti 6-3, 6-2 kwenye fainali hiyo iliyochezwa asubuhi ya leo. Mashindano hayo ya dunia yanatarajiwa kuendelea tena nchini kwa wiki ya pili.